Assalamu alaikum msikilizaji, karibu katika kipindi kingine cha kusisimua. Tunazama kwenye dimbwi la ubora wa kimaadili. Tunapiga mbizi kwenye kipindi cha 5 katika safari yetu ya epic ya sehemu 100. Leo tunajifunga snorkels zetu na kuchunguza maji wazi kabisa ya maisha ya maadili na utii katika jamii yetu. Ni kama uwindaji wa hazina na uadilifu, tunafuta vito vyote, tunaviangaza vya uadilifu. Kwa hivyo funga marubani yako ya maadili rafiki, kwa sababu tunakaribia kupita bahari yenye mawimbi ya kanuni za jamii na msingi wa maadili. Endelea kusikiliza tunapovumbua hazina zilizofichwa za fadhila na kugundua siri za kutawala sanaa ya utii katika maisha yetu ya kila siku. Katikati mwa jiji letu, katikati ya fujo ya maisha ya kila siku, tunapatana na mfano wa uadilifu wa maadili ya utii. Chukua mfano, kutenda au kitendo cha kusubiri uvumilivu kwenye kituo cha basi. Kitendo hiki cha kawaida kinaashiria heshima kubwa kwa wengine. Kutambua kwamba tunashiriki nafasi hii na lazima tupitie kwa pamoja kwa utulivu na utaratibu. Naamini katika kutenda heshima, hata kwa njia ndogo ama kusubiri foleni, ni kuhusu kutambua kwamba kila mtu ana haki ya zamu yake kuonyesha uangalifu kwa wengine. Taasisi zetu za elimu zina jukumu muhimu katika kuweka thamani ya maadili na utii kwa vijana wetu. Kupitia masomo kuhusu huruma, uaminifu, uwajibikaji, wanafunzi hujituma si tu masomo na kitaaluma, bali pia umuhimu wa uadilifu na kufanya maamuzi maadili. Kufundisha maadili ni kuhusu kuandaa mwanafunzi kukubali na ugumu wa ulimwengu wa dira ya imara ya kimaadili. Si tu kuhusu wanachokifunza, lakini pia jinsi wanavyotumia masomo hayo katika maisha yao ya kila siku. Zaidi ya elimu rasmi, familia zinahudumu kama kiini ama kina cha msingi cha kuzunguka tabia na maadili ya utii. Hapa karibu ya meza ya chakula, thamani zinapitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Tunagundua jinsi watu binafsi wanavyopokea ulimwengu na kulingana na wengine. Familia zetu zinathamini uaminifu na wema zaidi ya kitu kingine chochote. Tunajitahidi kwa mfano kuonyesha watoto wetu kwa kuishi kimaadili si chaguo tu, ni njia ya maisha. Michezo ya jamii kama vile bustani za mjini hutoa ardhi kwenye rutuba ya kukuza mbegu za kimaadili na utii, kwa maana ya kawaida ya methali. Kupitia ushirikiano na jukumu la pamoja, watu hujifunza thamani ya kufanya kazi kuelekea lengo la pamoja, kuweka mahitaji ya jamii juu ya mahitaji yao wenyewe. Bustani si tu pahali pa kukua mboga, ni ishara ya ahadi yetu ya pamoja kujenga jamii bora. Kwa kufanya kazi pamoja, si tu tunalisha miili yetu, lakini pia tunakuwa hisia ya kujisikia nyumbani na kusudi la kimaadili. Kutoka katika mitaa yetu yenye hadi madarasa ya shule zetu, kutoka kwenye joto la nyumba zetu hadi moyo wa jamii zetu, tunajitahidi kuishi kimaadili na kukumbatia utii uliopangwa katika kutambaa cha jamii yetu. Mwishowe, si sheria tu tunazifutia, fadhila zinazoshikilia zinazotambua, lakini juhudi la kila mtu kufanya kazi kuelekea njia bora yenye maadili zaidi ya maisha. Imeletwa kwako na Agi, na kutakia siku njema hadi wakati mwingine. Kwa heri.